Yeah, mambo vipi wadau, mambo vipi, this is your boy Batwai, the funniest man in Africa, the tall guy, dark, handsome, na kavi na nataka basi jali. Huu ndio jama yule mfani, but attention, nini ndio nimekosanga, but najulizanga mama yangu, mbona, Batwai. So leo bana nimesema nicheze outdoors, nimechoka na kufanya indoors comedy, salio nimesema nikuje tu estate, nitembee hivi. Nifanye ka prank tu kiasi tu nione vile response itakuwa, nionyesha madem pia mimi pia niko na mzigo hapo chini, kamera manebu mulika hapo chini ka mzigo vile kamebeba, nione kama sura imekataa afuta mzigo, ndio hiyo. So estate ndio hii, tuko hapa Miango. Hii estate inaitwa Miango, unaona hiyo ni gate A na huku ni gate B. So hii street ndio nitatembea leo for now. Ikikuwa poa wadau, tukikuwa pamoja kwa safari, nitakuwa natoka India estate na nitakuonyesha area tu vile iko na ujue wenye wako area pia, kama mpenda mzigo ama sura ama pesa. Sawa, twende kazi kamera ba. Mambo iko poa. Don't run. MURIFE. Don't run. Guys, hii ilikuwa ngumu. Adi? Niko. Adi? Juice. Kutu gani? Juice mwenye nimejua. Anakauka kweli. Nikawa na panama. Niwe ni sisa yake. Judi meabiduwa na mama mjuna wa sopa pala. Sasa nime kutulelea mahali. Sasa ukiingilia hii pande na hii. Unapanda huko juu. Apandi. Unapanda. Ah, quills. Kuja hivyo. Sawa. Quills. Sasa ukienda hivi. Adi mwisho. Adi kona ya mwisho. Benu ingi hiyo koti ya kwezi. Mwisho kabisa geti ya mwisho. Kisha ingi ya hiyo koti uta nini. Hapo koti ya mwisho nyumba ya one. Kuna nyumba one. Ile side yako. Ile. Then two. Nyumba ya tatu. Kwa hiyo koti. Uingia na hapa au mavijana wako. Hapa. Ingia hivyo then utake hivyo. Sawa. Koti ya mwisho. Sawa. Sawa. Lads. Mambo. Kastama. Kwa nauliza kwanza unaweka ya ngapi? Ya tati, unalipua na mpesa. Tukuna, sinimekuja kuchukua namba pia. Namba? Namba ya mpesa? Hii na yako. Kwa chato mpala? Si ya tifala. Ni ukweli ndi nasema. Kwa saa ngapi? Si namba ndio niliyompanga ya kwanza. Unaona ndio ule mtu anachukua mbali.